Niaje niaje wase, welcome back to Mkenya ni nani, hashtag only in Kenya. Mkenya ni mse anaweza uliza kitu anaona, anajifanya oni. Wakenya huko vipofu na uniza maswali za ujinga. Mfano katika sentensi. Niaje? Poa sana, poa sana. Hii kiti na mtu? Hapa kuna na mtu, but nikaa ametoka hivi kiasi. Na hii kuna mtu? Hapa kuna mtu. Kuna mtu?